1998, mpaka 2000 nikapewa permanent. Pia nilipewa permanent na kufanya kazi. Kufika 2016, pipi alikuwa ameajiriwa kama kazi. Kufika 2016, pipi akaniambia anataka abadilishe kazi, aende kazi ingine. Nikamwambia kama inawezekana kuenda tu. Pipi akaenda akaomba kazi ya MH, akapewa na okay. Akakuja akaniambia amepewa na okay, aende kazi. Sasa akaamka siku moja, akaenda kwa master, kwa assistant manager, akapanga hao na wengine, akaandika.